caminando. Ecco, imbécil. Messina. Momento. Anaromba sana. Endo alinilazimisha nini? Fanya hivi. Nakuhurumia bro. Anyway, sababu yangu ya kuja hapa leo ni nataka mimi na tufanye mpango. Nataka mimi na wewe tufanye deal ya kumtoa Messina from the picture. Alafu mimi na wewe tugawanye mali. Finally. So, party iko lini? Party. Jamani Dhahabu, huu ni upuzi mgani? Mbona huku mjulisha kuwa party imeahirishwa? Ami, party imekuwa postponed. Alikuwa nafaa kukujulisha. Sijui mbona nakuficha. Kumbe umeficha tu makucha. Umeshikilia na ujuli. Ni kamera. Lazima atauliza maswali. Nimwambiaje? What? Selina, tunaweza mtega aliyeweka mtego. Unaruhusu mtu anichungulie? Selina, hii ni njia rahisi ya kumshika Messina. Irekeshe basi. Shida yako ni nini wewe? Shida yako ni nini kwa mwisho ukilialia bure? Ah, shinda hapo. Baby's crying. Bonus me beleza. Biko, aki biko ni mejaribu kila kitu, lakini haski. Wachana ni hapo shindi akilia. Akichoka tanyamaza. Selina, Selina, me.